Abdallah Mdigo kwa maana ya kujua kwamba yule Mdigo. Lakini ikiwa wamwite Abdallah Mdigo kwa nia ya kumdhalilisha au Abdallah Msambaa kwa nia ya kumdhalilisha, liko hili tukubali tusikubali Waislamu. Mtu aweza akapita na baskeli mbio, huyu Msambaa huyu, wakati wala si Msambaa. Angalia Msambaa huyu, tayari umedhalilisha kabila la Usambaa. Au angalia Mdigo mzigo huyu, tayari umeshamdhalilisha ndugu yako Muislamu. Hili ni jambo kwa hakika halikubaliki katika sharia, kumweka mtu mbali kwa sababu ya kabila lake. Mtu alipenda azaliwe kabila lile. Na kuna adha gani mtu kuzaliwa katika kabila lile? Hakuna. Haki zote na wajibu Mwenyezi Mungu amempa kama mwanadamu. Mtu kuwa rangi nyeusi sio balaa katika ulimwengu. Wallahi kuna watu huko Ulaya, watu wanashuhudia mtu kuzaliwa mweupe aona taabu. Ndio wanakuja Afrika watalii, wanafanya kitu wanaita sunbath. Wanakuja kulala uchi mabahari ya kwetu ili ageuke rangi awe mweusi afanane na Waafrika. Yapo haya jamani, nyie mjui. Na hivyo hivyo ndugu zetu wengine weusi aona kalaaniwa. Kwa hiyo anakwenda kuchukua madawa ambi si nini, akajibabua uso anakuwa kama sawaka amegeuka. Jinyama gani sijui. Ukimfungua kifua do utadhania si nani. Mabaka chungu nzima. Yeye kazi yake nkutia maji ambi kwenye uso. Na wanaume wanafanya namna hii. Mambo ya aibu katika Uislamu. Au waona nywele zake ni mbaya. Eti kisa ambiwa haziingii nani kitana. Kwa hiyo anakwenda kununua madawa yale yananuka kama uharo wa nguruwe. Anajipaka nayo kama mwanamke au mwanamme. Aweza akakaa wiki nzima wiki mbili hajatia maji, kwa sababu sharti ya dawa usitie maji. Kwa hiyo mtu asiyetia maji kichwani anaswali huo. Kadiri utakavyoswali labda yeye una jeraha na pia unatakiwa utie maji kwenye kilemba chako. Lakini uache kutia maji kisa ndawa umetia ziwe laini ufanane na mzungu au mwarabu au muhindi, tayari umejidhalilisha ndugu yangu. Umejiona wewe si bora, wakati Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakika aliyekuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu, sio mwenye laini au mwenye rangi nyeupe au nyeusi. Mbora katika wanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anatii maagizo yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihesabu katika mambo ya kijahiliya, kisha akasema wal istisqa bin nujumi, utafuta mvua kwa njia ya nyota na marambi. Haya yote mambo ya ushirikina ni amru aljahiliya, yamo bado haya katika safu za Waislamu. Jingine akasema wanniyaha. Hapa ndio tumo ndani ya mada sasa, neno la mwisho hili. Anniyaha ni maombolezo. Hapa wanachuoni wanafarikisha baina anniyaha almashru'a na anniyaha ghairi almashru'a. Maombolezo au kilio kilichokubalika katika sheria na kilio kilichokatazwa kisheria. Ni kilio gani ambacho kimekubalika katika sheria? Ni wewe kupata huzuni na kiwa hapana budi kutokwa na machozi. Jambo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipofelewa na mwanawe Ibrahim. Alipofelewa alitokwa na machozi. Ni uongo huo, umefelewa na kipenzi chako, baba yako, mama yako, mkewe, iwe ati wewe huhuzuniki kabisa, wacheka tu saa zote. Haiwezekani, utakuwa mwenda wazimu. Huzuni ni huzuni, kutokwa na mtu ambaye unampenda, labda haya adui yako. Lakini kama rafiki yako utahuzunika, itafikia daraja ya machozi kutoka. Hii hali namna hii inaitwa niyaha mashrua. Lakini ikifikia hadi ya kupiga mayowe na kusema maneno yasiyomridhisha Allah, tayari imeshaingia katika anniyaha ghairi almashru'a. Piga makelele fulani, Mungu menionea, mwenye babangu ndio mtu, mama yangu ndio huyu, mwanangu alikuwa ndo ananiletea mihogo, sasa nitapata wapi mwingine? Sijui huyu ndio dada yangu mwenyewe pekee, sijui nani. Maneno kama haya ni maneno yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaonyesha wewe hukuridhika na kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Wewe Muislamu ukipatwa na habari ya msiba,
Kweli ni habari ya kutisha, lakini tumefundishwa tuseme nini? Ukipata habari ya kushtusha, basi kitu cha kwanza sema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sote tutokana na Mola wetu na sote kwake yeye tutarejea. Tayari umeanza kujipa nguvu hapo. Lakini ukawa umeomboleza, ndio wanachuoni wanasema kupiga mayowe ni katika nia. Piga makelele na kulia na makwikwi na nini? Ni katika nia iliyokatazwa. Kama hapana budi unalia, unajitahidi kuzuia nafsi yako utokwe na machozi, basi na ndugu wengine ambao wao hawakufikwa na msiba ule, kumpa taslia ndugu yao kuweza kumtuliza ili asiendelee kufanya fujo zile namna hiyo. Kwa hiyo tendo la kufanya musaraha, kelele na kuimba na kufanyaje, yote yanahesabiwa katika nia. Au kuweka siku maalumu ya maombolezo mbali ya ile siku aliyokufa, ikawa kila mwaka watu wanaomboleza siku ile ile. Pia katika Uislamu ni jambo ambalo halikukubalika katika sharia, linahesabiwa katika niaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na hadithi zimekuja nyingi ambazo zinaelezea habari za uharamu wa niaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari anasema, laisa minna man latama alkhududa, sio katika sisi mwenye kupiga makofi kwenye mafunda yake kwa kufelewa. Wako wengine ajipiga mwili mzima, aweza akajichana saa Mtume Yesu nani baba akajichana hasa uso wake na kujipiga kwenye mafunda na mapaja, kuwa anaonekana kwamba amedhulumiwa. Vile vile sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man shakka aljuyuba, mwenye kuchana nguo zake ili kudhihirisha msiba, ima kuchana au kuvaa nguo ya aina yake, rangi nyeusi au rangi fulani nyekundu kuonyesha, au kufunga uzi mweusi hapa, yote inaingia nini? Man shakka aljuyuba wadaa bidawa aljahiliya, na mwenye kulingania watu miito ya kijahilia. Sasa hapa ndugu zangu, mnaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kupiga nani hii mashavu tu sio katika yeye. Seuze wale wenye kujichana vifua hasa na migongo, mambo niliyashuhudia mwenyewe Barahindi tu, wanatengeneza visu hasa siku ya Ashura, visu namna hii kama mkono vimefungwa na nyororo. Mtu damu zinamtoka mpaka anachukuliwa ndani ya ambulance. Hawa waliokuwa hapa wajanja waogopa kufa. Utakuta aweza akapiga kifua, ajifanya apige, arusha mkono kwa mbali, akifika hapa autuliza polepole. Lakini hao waume wakishia huko, mwanamme ni yule mwenye expel ya kuzuia damu isiendelee, lakini hawakubali. Na wewe ukimzuia ni adui, aweza kukuua wewe na hivyo visu. Kisa nini? Ambiwa maombolezo ya Hussein. Kwa hiyo hii ni dawa aljahiliya, katika Uislamu hatuna sisi. Ndio maana miaka nenda miaka rudi hamjasikia maombolezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala maombolezo ya Umar wala ya Uthmani, pamoja na kwamba wameuliwa kwa dhulma. Na wengine katika masahaba, Saidina Ali radhiallahu anhu vile vile, hakuna maombolezo hayo. Sana ni hawa mashia kwa upande wetu wameambukiza sherehe za maadhimisho ya uzao wa Mtume, lakini mmesikia sherehe ya maombolezo ya Mtume? Hamna. Lakini fitna imeshaanza kuingia. Kwa namna gani? Tayari kumeanzishwa sherehe za maombolezo ya shekhe. Kwa hiyo kizazi kitakachokuja kitasema, ah, ile shekhe tu wetu huku awe afanywa sherehe, je, huyu alhabibu almustafa sallallahu alaihi wasallam maonaje tuweke sherehe naye ya kuomboleza? Sibida hiyo funguo yake imepotea kule nani hii, lango lishafunguliwa, hakuna tena komeo ya kufungia. Kila ajaye kuna ubaya gani? Bora tulete, haya lete.
Kafa shekhe wa mwaka huu, haya kifa mwingine mpya, sherehe tena ya kuadhimisha kifo chake. Itakwenda watu mwaka mzima maombolezo. Kifo cha Huseni, kifo cha Ali, kifo cha Umar, kifo cha fulani, shekhe wa taasisi fulani, shekhe wa... mwaka mzima watu ni nini? Mazafa ya maombolezo tu. Mazafa ya maombolezo, kutakuwa na kazi jamani tena? Hamna. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, umekataza tendo hili la maombolezo. Hakuna katika vitabu vya sunna wala aya mahala palipoagizwa habari ya maombolezo au kuadhimisha siku ya kifo cha fulani. Jingine, nukta ya mwisho ndugu zangu Waislamu, masala ya tausia katika siku ya Ashura. Nini maana ya tausia? Tausia wanakusudia ni kujitanua, kujichana, kuchanuka siku ya Ashura kwa njia ya kufanya chakula cha ziada kizuri zuri, pamoja na kuvaa nguo nzuri, kudhihirisha utukufu na sherehe za siku ya Ashura. Je, hili limo halimo? Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, hakuna hilo katika Uislamu, kwamba siku ya Ashura kama mtu alikuwa anakula miogo basi siku hiyo apike pilau au atoe zawadi kupeleka vyakula huku na huku kama ilivyo siku ya Idi. Siku ya Idi ruksa, Idul Adha, Idul Fitri ni siku za tausia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayami Eid ayami aklin wa shurb. Siku za Idi ni siku za kula na kunywa, kula vile vya halali na kunywa vya halali. Tawassa, kama hujakula kuku mwaka mzima, kula siku hiyo. Mbuzi, kula siku hiyo. Hujakula pilau siku nyingi, kula siku hiyo. Vitu vile violoso oloso vile vya kuburudisha burudisha mtu, visharubati sharubati, ndio wakati wake. Lakini halikuwekwa hilo siku ya Ashura. Kwa hiyo yeyote mwenye kufanya hivyo kakhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa Mashia ni Idi kwao ni ibada hilo. Na nyinyi mnashuhudia, kama ni mmero wa pilau na sharubati, nenda siku hiyo, utakunywa sharubati mpaka zikutoke puani. Ni kitu cha ada kwao, lakini ada hii ina muongozo kwetu sisi. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema ni jambo halikuthibiti katika sharia. Kuna hadithi wanaitumia baadhi ya wenzetu Ahlu Sunna wanaofanya mambo haya. Baadhi ya miji hapa alhamdulillah hayapo haya. Watu wengine Ashura yawapita hata wana habari. Lakini kuna miji mingine, na hapa pia baadhi ya ndugu zetu wa Kihanafi, Wahindi wa Kihanafi, mpaka leo siku ya Ashura wapeleka vyakula violoso msikitini. Msikiti wa Mwalimu Jumbe kule. Ndio au sivyo jamaa? Sijui kama limeachwa miaka hii, lakini zamani ilikuwa ni hivyo. Siku ya Ashura jamaa zetu wa Kihanafi, kwa sababu wamekaa na Mashia sana kule, basi hupeleka violoso kule, kama ni mandazi, keki, sharubati, nini, katika kuadhimisha nini? Ashura. Hili ni jambo halikuthibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufanya yeye wala masahaba, ila wanategemea hadithi moja bovu inasimuliwa na eti Jabir. Tunasema eti kwa sababu sio sahihi. Eti Jabir ibn Abdullah anasema Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man wassa'a ala nafsihi wa ahlihi yawma ashura wassa'a Allahu alayhi sa'ir sanatihi. Mwenye kujitanua kwa ajili ya nafsi yake katika kula na kunywa, ndio maana tausia, yeye pamoja na wanawe siku hiyo, siku ya Ashura, basi Mwenyezi Mungu atampanulia riziki, atamfungulia riziki mwaka mzima. Taibu, ukisikia jihadithi kama hili, si utatoa violoso jamani? Kwa sababu unaambiwa ukitoa violoso siku hii, Mungu atakufungulia violoso vya mwaka mzima, atakutengenezea riziki, itaongezeka. Kwa hiyo mtu ukijua hadithi hii kuwa ni hadithi, ukiona kwamba ni hadithi, basi utaingia, utakwenda na maji. Lakini kwa mtu msomi ambaye anajua, anafuatilia habari za mambo haya kwa undani, anajua kwamba hii si hadithi, ni hadithi mbovu. Mwanachuoni
Mwanachuoni ambaye ni bingwa wa hadithi katika kuelezea hadithi hii, Sheikh Nasiruddin Albani, anasema hadithi hii imepekuliwa na wanachuoni, imeonekana mapokezi ya njia zake zote ni dhaifu na hayana hayakukubalika. Nini? Hadithi hii haikufikia kutekeleza masharti ya hadithi sahihi. Kuna watu humu ndani wanaambiwa wana illa matruk, watu wametupwa, ndio imepelekea hadithi hii kuwa sio sahihi. Halafu jingine ambalo amelielezea juu ya habari hii anasema, wa hakadha sa'iru turukul hadith, njia zote zilizopokelewa za hadithi hii zinaonekana kuwa ni dhaifu. Madaruha ala almatrukina au majhulin, wengi wa wapokezi wake ni watu ambao wametupwa na watu wasiojulikana. Ni illa hii inapelekea hadithi kuwa haikubaliki. Wa minal mumkin, anasema inawezekana hadithi hii, an yakunu min a'da'i al-Husayn radiyallahu anhu, inawezekana hadithi hii imewekwa na maadui wa Husaini zama hizo, yani Husaini ibn Ali. Alladhina wada'u al-ahaditha fi fadli al-it'ami, walioweka hadithi za fadhila za kulisha chakula, wal-iktihali, na kutia mawanja, wa ghairu dhalika yawm Ashura, na mambo mengine ya mapambo siku ya Ashura. Mu'aradatan minhum lishia, kwa kufanya hivi, kwa kuweka hadithi hii, lengo lao ni kupambana na mashia. Alladhina ja'alu hadha liyawma yawma huznin ala al-Husayn, ambao wameiweka siku hii kuwa ni huzuni kwa Husayn. Wao wakasema, nyinyi maadamu mmeweka hii siku ya huzuni, basi si tuigeuza kuwa siku ya furaha. Wakatunga jihadithi jibovu hili, mwenye kutoa chakula kwa ajili ya wanawe na yeye mwenyewe basi atakuwa amepata kadha wa kadha. Kwa hiyo ni watu hawakuwa waadilifu katika mapambano. Kweli mashia wamezusha, na nyinyi hamwezi kuzusha kupambana, hamwezi kupambana na uzushi kwa uzushi. Kwa hiyo anasema hawa inawezekana ni maadui wa mashia walioweka siku hii kuwa ni ya huzuni kwa Husayn. Lianna katluhu kana fihi, kwani siku hii alio, hii siku ya Ashura ndio siku aliouliwa huyo Husaini. Walidhalika jazama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema hivi kwa kukata, bi anna hadha al-hadith kidhb, hadithi hii ni ya urongo. Wa dhakara annahu su'ila al-Imam Ahmad anhu, na akataja kwamba Imamu Ahmad aliulizwa juu ya hadithi hii, falam yarahu shay'a, na hakuiona kuwa ni chochote. Wa ayyada dhalika bi anna ahadan min as-salafi lam yastahibbu at-tawsi'a yawm Ashura, na akaunga mkono maneno ya Imamu Ahmad kwa kusema kwamba haijapokelewa katika wema waliotangulia katika masahaba na tabi'ina na wengineo katika wema, kama kuna mmoja yeyote imepokelewa alifanya tausia katika chakula siku ya Ashura. Wa annahu la yu'rafu shay'in min hadhihi al-ahadith ala ahdi al-qurun al-fadila, na kwamba hadithi kama hizi hazikuwa zikijulikana katika karne zile tatu ambazo ni bora. Wa qad fassala al-qawlu fi hadha fi al-fatawi, na yameelezwa haya katika kitabu cha fatawa cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema uje juzuu ya pili ukurasa 248, mwenye kutaka ende akaangalie kitabu hicho. Kwa hiyo jingine akahitimisha akasema, ma yura fi fadli saumi yaumi ashura wassalatu fihi walinfaki walkhidbab walidhani waliktihali bida abtadaaha katlatul Husaini radiyallahu anhu, anasema yale yaliyopokewa juu ya fadla za saumu ya Ashura, kama vile kuna swala maalumu ya Ashura au kutoa infaki maalumu kwa ajili ya Ashura au kujipaka mahina kwa ajili ya Ashura au kujitia wanja au mafuta maalumu kwa ajili ya kusherekea Ashura, anasema hii ni bid'a, wameizusha bid'a hii waliomuua Husaini ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni mambo yalizushwa kwa nia ya uadui. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, Husaini si adui yetu, ni katika wema waliotangulia. Mashia wengine hawajui, wanatuona sisi maadui wa Husaini. Hapana, sisi twasema wao ndio maadui wa Husaini.
kwa sababu wamemzushia mengi. Kwanza wamemfanya ni ilah, kijimungu. Halafu wamemzulia mambo mengi ambayo hakuyafanya, na maneno mengi ambayo hakuyafanya. Kweli kauliwa kwa dhulma, lakini pamoja na kuuliwa kwake, sisi hatuadhimishi kifo cha mtu yeyote. Kama hatukuadhimisha kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutawezaje kuadhimisha kifo cha mjukuu wake? Bali hatukuadhimisha kifo cha ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Saidina Ali radhiallahu anhu, tutawezaje kuadhimisha kifo cha mwanawe wakati wote wameuliwa kwa dhulma? Kwa hiyo huu, ndugu zangu Waislamu, ndio msimamo ambao tungependa ueleweshwe kwa Waislamu, kwa sababu wanasikika mashia eti watulaumu, mbona hii siku ya Ashura mwatuachia sisi tu? Hapana, siku ya bidaa hii mnaoifanya nyinyi ndio tuwaachia nyinyi. Sisi tuna sunna yetu, tunafunga siku ya Ashura, inshallah tutafunga. Nafikiri mnayo taarifa, ndugu zangu Waislamu, kwamba Ashura itakuwa ni tarehe 5 au 6, tarehe 5 na 6, hasa siku ya tarehe 10 itakuwa ni tarehe 6. Kwa hiyo ima tufunge tarehe 5 na 6 au 6 na 7 au 5 6 na 7 au 6 yenyewe. Hii ni sunna ambayo tumepokelewa nayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafanya. Kwa hiyo sisi tumewatupa mkono mashia katika mambo ya uzushi. Wamesikika wakisema kwamba mbona matuachia sisi tu haya maombolezo, na wakati Husaini ni wetu sote. Hapana, Husaini ni wetu sote, lakini bila ya maombolezo sio yetu sote, ni yenu nyinyi tu, nyinyi mashia ambao ni pote ambalo mpotovu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiiache kuitekeleza sunna hii na kuwaelimisha Waislamu juu ya hikma ya funga hii. Wallahi tusipokazana tutakwenda na maji. Kwa nini? Kwa sababu wao wanatumia propaganda nyingi sana katika kuadhimisha siku hii, mpaka watu wengi Waislamu tumeshuhudia mashehe wa taasisi wanakwenda kujiunga nao katika kuimba Karbala Karbala. Wamesikika mwaka jana, sijui mwaka huu kama washakwenda. Utamkuta shekhe wa taasisi Ahlusunna naye yumo, Karbala ya Karbala ya Karbala, anaimba mtindo mmoja. Hatujui sasa kwa sababu ya mtee ule ulioandaliwa siku ile, au kwa sababu ya sharubati, au kutofahamu msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa juu ya maadhimisho ya siku hii. Kwa hiyo tuwaoneeni huruma, ndugu zangu Waislamu, tuwasaidieni hawa, tuwakumbusheni. Msione watu na vilemba vikubwa, mambo mengine yanawapita. Na hasa ilivyokuwa kwamba ushia una nguvu sasa nchi hii, wanapata misaada mingi kutoka kwenye serikali zao, wanapata misaada mingi kutoka kwa matajiri wakubwa wa kishia. Kwa hiyo wanaeneza propaganda hizi. Wallahi kuna binti mmoja kajiunga na chuo chetu Maadi Musalama, ananiambia ameshawahi kusoma dini miaka miwili. Namwambia umesoma wapi? Anasema nimesoma chuo cha kishia. Je, hukufundishwa itikadi zozote za kishia? Asema aa. Miaka miwili hujafundishwa itikadi za kishia? Asema aa. Namwambia huna vitabu vyovyote ulivyopewa? Asema sina. Je, madaftari? Asema ninayo. Madaftari gani? Asema kuna kimoja kinaitwa Aqaidi daftari hili, na moja akasema sijui ni tafsiri au vipi. Nimemwambia niletee. Kweli ameniletea juzi mbichi. Hamasa yangu kubwa kuangalia kile cha Aqaidi, kwenda kuangalia, Allahu akbaru, Allahu akbaru, uvundo mtupu humo. Ni itikadi ya kishia 100%. Binti alikuwa afundishwa umuhimu wa uimamu, kwa maana hii ya uimamu, maimamu 12, na kwamba ni itikadi muhimu sana. Kama mtu haja itikadi hivyo, basi yeye si Muislamu sahihi. Lazima uitikadi maimamu 12. Mmoja wapo ni ule aliyejificha kwenye pango la Sardaba, pangoni huko anasubiriwa na farasi huko. Lazima uitakidi huyo imamu aliyejificha, kwamba ni maimamu 12 ambao wewe usipowaitakidi unaambiwa umekosa itikadi sahihi ya Kiislamu. Kwa hiyo ni hatari, waitwa mkafiri, wewe si Muislamu. Kwa hiyo angalia wanavyopenyeza hizi sumu
hasa kwa kuzingatia kwamba ndugu zetu, mabinti zetu, watoto wetu hawakupata misingi sahihi ya Uislamu, hawakusomeshwa dini, hawakufundishwa itikadi ya Kiislamu. Kwa hiyo kijana akiitwa ambiwa njoo usome hapa utapata bweni, chakula, nini, watu wanakwenda tu makundi kwa makundi. Vijana wetu wengi tunawajua wamekwenda kusomeshwa Arusha. Namuuliza kijana mmoja, sema yeye nilikuwa natafuta mahala pa kusoma Uislamu, penye bweni, penye chakula, penye nini, nimekosa, lakini kule Shia wamenipa. Je, mnakulaje? Oh, mambo mazuri kabisa, mtee bwana kila siku. Kwa hiyo tayari kasheheneshwa itikadi za Kishia. Ni hasara, kwa sababu watoto wetu mpaka anamaliza darasa la saba hana chochote kuhusu Uislamu, moyo uko mtupu, itikadi tupu. Kwa hiyo apandikizwa mcheo wote ni mbangi, muhogo, utaota tu ardhi hasba. Ikitumwa ikitupwa hapo ni mche wa muhogo, utaota mwembe, utaota mpapaye, utaota. Kwa hiyo ni juu yetu ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika kulinda itikadi zetu. Na hii ndiyo minasaba, ndio maana tunaamua kufanya mihadhara hii kwa misimamo, kwa minasaba kama hii, kuwaelimisha Waislamu, kwa sababu nguvu za propaganda ni kali mno. Watu wengi wanakwenda na maji, watu wazima, seuze watoto wadogo jamani. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi ndugu zangu Waislamu katika jambo hili. Kwa kufikia hapa, ni mwisho wa haya tuliyokusudia kwa leo.